Zimamoto katika jiji la Kharkiv nchini Ukraine walilazimika kusitisha operesheni yao na kuweza kujificha nyuma ya vizuizi vya zege walipokuwa wakizima moto katika kituo cha mafuta baada ya droni kuruka karibu na eneo hilo. Tukio hilo lilitokea wakati vikosi vya uokoaji vilikuwa vinaendelea kudhibiti moto uliokuwa tayari umeanza kusambaa kwa kasi, ukihatarisha miundombinu na maisha ya watu waliokuwa jirani na kulazimisha wahudumu hao kujikinga kwanza kabla ya kuendelea na kazi zao. Mashuhuda wanasema kulikuwa na taharuki kubwa, huku wengine wakihofia uwezekano wa milipuko mipya kutokana na uwepo wa mafuta katika eneo hilo. Jiji la Kharkiv limeendelea kuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Mashambulizi ya anga kwa kutumia droni pamoja na makombora yamekuwa yakiongezeka, yakilenga zaidi miundombinu muhimu kama vituo vya mafuta, umeme na hata maeneo mbalimbali ya makazi ya raia. Tukio hili linaonyesha wazi mabadiliko ya vita ya kisasa ambapo teknolojia ya droni imeongeza hatari hata kwa wale wanaojihusisha na shughuli za uokoaji. Zimamoto ambao kazi yao ni kuokoa maisha pamoja na mali, sasa wanajikuta wakikabiliwa na vitisho, hali inayochelewesha operesheni za dharura na kuongeza ukubwa wa uharibifu. Katika hatua nyingine, kulenga vituo vya mafuta kuna athiri moja kwa moja upatikanaji wa nishati, jambo linaloweza kusababisha madhara makubwa kwa uchumi na maisha ya kila siku ya wananchi. Hadi sasa juhudi za kudhibiti moto zinaendelea, huku mamlaka zikiongeza tahadhari ya uwepo wa mashambulizi zaidi ya droni katika maeneo ya kiraia. Wananchi wamehimizwa kuwa waangalifu na kufuata maelekezo ya usalama yanayotolewa na vyombo vya dharura. Kadri vita inavyoendelea kuchukua sura mpya ya kiteknolojia, usalama wa wahudumu wa dharura unaendelea kuwa suala nyeti. Endelea kuwa nami kupitia Kopro Media kwa habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa. Nikuombe pia subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi ili usikose taarifa mbalimbali zitakazokujia ndani ya Kopro Media.